Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa SPM Buzz pale kwenye mitandao siku zote. Najulikana kama Silver Kido na nimepatana na kama ya rais wangu wa streets, Cassypool, daktari. Leo hii tumeweza ku witness amazing launch ya project ambayo yani sisi tunaifurahia sana. Wananchi wameifurahia sana na itaweza kuwafaidi kizazi na vizazi. Nazungumzia talanta hela. Tumekuwa pale ikulu. Ikulu sio kila mtu. So unanikumbusha ama unajaribu kusema unanikumbusha ama si mimi ndo nikupeleke ikulu? Sasa unaniambia tumekuwa pale ikulu. Si umekuwa ikulu, najua ulikuwa ikulu. Hujakuwa shehe. Inauma lakini ukweli. Sikiza. Wewe ni chawa ya rais. Jana mimi listi nani kakupa invite kwenda huko? Mbona unakuwa na tabia za ki? Yaani unataka tu kutafuta utafuta content nini? Mimi nilikupa nini? Invitation. Nikampa boss wako Butita invitation. Ndani ya kamera. Shekhe, nikampa boss wako Butita invitation. Nikampa DJ Lebs invitation. Nikampa Guardian Angel invitation. Shekhe, kama mimi ndio napanga list na rais, juzi usiku nimekuwa na rais pale. Sasa nataka nimalizane niende nisikie mlifanya tabia gani huko, nijue mlifanya nini, kama mlimisbehave nijue. I hope kuniangusha. Ndugu yangu niangalie nimepiga. I hope kuniangusha shekhe. Niangalie nimepiga pamba list kwa pale. Babu, kila siku niombe maisha marefu. Bila mimi ungekanyaga ikulu. Bila mimi ungevaa vile umevaa hivi, list kwa ndo amekuvalisha shekhe. Unakulia crown yangu bado iko kwa kichwa kama chawa rais. Kiarji kaenda Kavaa, zile tuangaje vitenge, ndo naambiwa na security walijaribu kadhania ni investor kutoka ngambo. Mbona kuvaa jeans na t-shirt, au avae koti juu, ni mtoto mpumbavu, kiarji anaingia. Nilimtoa yule kwa listi, na nimeambiwa wale masecurity, mnaruhusuje mtu kuvaa kitenge kuingia. Wakasema, walidhania ni Mwarabu, amekuja kufanya nini? Kufanya biashara pale ndani ama ni investor wa media. Dufla mbona kuonekana? Dufla alipelekwa pale na Guardian Angel kwa sababu anapiga Guardian Angel picha. Na ukiangalia kwa hiyo kitu yote, ukiangalia kwa undani, ndugu yangu shekhe, kulikuwa pale mbele kuna Dufla, I mean kuna Lebs, kuna nani? Weka kibiriti pale kando, kijana umenua gari umekuwa mpumbavu tena. Huu mtoto mshenzi nini? Unasikia babu? Amelelewa na nani huyu kwanza? Mpumbavu huyu acha naye. Sikiza. Kuna nani hapo? Kuna Lebs. Wasanii wengi walikuwa. Lebs alikuwa, ndio Lebs hapa, kwa hapa. Super. Award winning gospel DJ. Unafanya kazi mzuri. Wewe ni miongoni mwa DJ ambao. Sikize kwanza. Wewe ni miongoni mwa DJ ambao rais anawatambua. President Ruto pale kulikuwa ma-DJ wangapi uliona? Uliona report jina yake huyu. Uliona nikamwambia rais huyu mtu mara ngapi huyu mshikaji wangu tutatembea naye? Uliona ma-DJ wangapi pale? Mimi nimeona Lebs tu. Uliona ule DJ wangeke trod DJ Jones hapo? Sijamuona. Jeke ambia huyu nani alikupigia simu nikakwambia rais atakuita nani, mwambie. Si wewe. Nikapewa mpaka kazi. Ama niwaanisha check. Kasipura jafraishwa pale kiarijia aliweza kuingia na yeye hakukua huko ndani. Kiarijia Kavaa kitenge akaingia wakadhani ni investor wa media. Yeye ilikuwa kitenge ama dress. Amevaa pasia, shekhe unavaa pasia unaenda nao Statehouse ndugu yangu. Unapata hiyo point shekhe? Yote 5-9 msanii ambao mimi namtambua Guardian Angel mimi namsifia. Nilimwambia mweke pale pembeni. Na Guardian Angel ndio msanii ameperform peke yake, msanii wa gospel Kidoi Kashima, msanii wa secular ni ameperform established artist. Unajua pale ndani tumemwona rais kwa mara ya kwanza. Lebs alikuwa pale kwenye ile booth PPMC. Kulikuwa na Motive Didon. Kulikuwa na boss yetu wa PPMC anaitwa nani, nikumbushe jina, ndugu jina yake kidogo naisahau. Tulikuwa na Colonel Mustafa pale. Naona mmefurahia umetoka Statehouse. Tulikuwa na Colonel Mustafa. Content creators wamekuwa. Niliweka jina lako kumbe unakumbuka. Wewe acha bwana, wewe. Tuliona Mustafa, rais akakuja pale, akaweka mistari. Akaimba mstari pale. Kabisa ndugu yangu. Unajua nini nilikwambia? DJ Lebs maisha yake yote, enda angalia vitu tu, EP yake kilonchiwa pale ndo mimi nilienda nikapata image yote. DJ Lebs akaniambia babu, fanya hiki kitu. Fanya hiki kitu. Huyu Lebs huyu. Ndoto zangu zilianzia hapo. Huyu Lebs nikupata pale Kido, si ndio? Tukaanza safari yetu kutoka kwa EP ya Lebs. Na nikamwambia Lebs kwa kunishika mkono, lazima nitamwambia rais usimame kando yake. Mbona kija kuwa pale kando?
Kaji kafinywa karudishwa paka huko mwisho nikapigiwa simu nikamwambia nikamwambia rudishwa mtoto wa kisherisheli huko mwisho mbona kuonekana naye anasema ni msanii wa serikali shehe lakini hatajafanya muziki na rais niona Levs amekuwa pale na rais wa Kiimba mwana Guardian Angel amekuwa pale ni mwana Guardian Angel ni mtu wangu sana wewe na msifia nilimwambia rais DJ Levs ndio huyu investor hapa tena mtua ta interview Sema ndugu yangu. Mtua ulimweka kwenye listi naona. Mtua nilimweka saa ya asubuhi, alikuwa anga amekosea aje, nikamwambia mtua, wewe ni mshikaji ingia kwenye listi. Babu unasaidia vijana hapa tau. Ndio waamini ngoje niwaonyeshe hapa. Ndio hata tuanze mpaka tumelipwa. Ah, si. Hebu onyesha pesa baba. Onyesha pesa. Ndio hapa leta kabasha hapa. Leta basha hapa. Onyesha hii ni presali tuita pale. Kasipula mwashika mkono na wengiza mjini. Soma, ini ya mmoja. Performance ya 2 minutes hapo mbele ya president. Onyeshe. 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 Kuna signature yako hapo Kasipula. Soma, imeandikwa ngapi hapo? Hii ni 350,000. Acha nikate into. Tuende, acha tukakasha. Asanteni nimewasaidia ndugu yangu mnanitafuta saa zingine mnaniambia lakini Lebs unarudisha msaa mkono sana. Huyu mtu anaitwa mtu ndo ana kiburi sana. Next time sikuweki wewe. Asante. Asante babu. Sasa more of the story. More of the story. Weke heshima babu mimi ndo nikupea invite pamoja na boss wako Butita. Unaanza kuongea kipumbavu. Nitatoka hapa niende penye naenda. Kwa status mbona lakini? Ni kwa status nifanye nini yani kule mchele ni status ni kwangu naingia na kutoka ndugu yangu. Wewe ndo unaweza kuwa excited. Paka buga naenda na vaa kitenga sionekane akiingia. Walimshika baba walimfinya tumbo, sasa inasikia na meza dawa. Buga ameuliza chawa rais ako wapi? Kapigwa na plies kwa tumbo. Namwambia pigo mtoto akishelicheli sasa anatibu. Kumbe sio chawa rais. Cheke. Unajua wageni wakienda nyumbani, wageni wanaenda pale nyumbani, wanaenda kutembea, wako excited kama kuna TV kwenu wanako. Pale status unaingia na kutoka vile nataka. Nataka nimalizana nani niende huko juu nisikie mlimisbehave kama mlimisbehave na kuja kwa media kusema. Nasikia kuna kijana hapo tumbo ilimharibikia. Kijana mwingine meno zimetoka nje kama fuko namjua nataka kummention. Karibu hewa, amekula nini kutoka huko Kawangwara? Karikula nini ndugu yangu? Amechanganya sijui maziwa mala na nini anaenda kuharibu hewa huko ndugu yangu. Na habari kutoka huko. Na habari shekhe. Na habari shekhe. Ana alikula nini mbona kule si angaacha kula akaenda huko status anaharibu. Mbona tumbo inamharibikia? Hamna wewe acha bana wewe unaharibia. So huyo bana ni mtu tofauti babu. Shekhe marafiki zako wamekuulizia sana Statehouse. Mnaniulizia nini na mnanipata babu? Mimi nafanya shughuli zangu na kukimbia kuona investor huko, kukimbia huko nafanya vitu za serikali babu. Nikuja nikae na pale kama mpumbavu ninafurahia. Babu mimi naingia kila siku Statehouse. Nini inanifurahisha? Wewe ulifurahia kwa sababu kwa Statehouse ni mara moja. Mimi naingia kila siku kutoka kuingia. Kwani nifurahie kwenda Statehouse babu? Babu namalizana naenda kusikia tabia yenye mmefanya huko kidogo na usiku umefanya kitumbaa huko kidogo. Nikuche. Shekhe. Shekhe asira mingi lakini sawa basi. Sina mengi ya kumalizia bali. Story ni ya kwamba mmefurahia mmeenda huko nimesikia mlikuwa vizuri. Nataka kuenda kujua tabia gani mmefanya huko lakini all in all support serikali ya William Samoei Ruto. Sisi kama pia content creators tunasema shukrani sana rais ametupatia fursa. Babu usikize nikwambie mbona sikwenda huko? Nikwambie mbona sikwenda huko? Kuna kandarasi kubwa na sign. Kubwa sana. Tuna launch before tarehe 29. Product moja kubwa sana. Shekhe. Check na pewa kaka. Na nyoka kaa nyoka babu. Nye mnakimbia kwa. Mnaema ndugu yangu. Statehouse mbona kitu ya kawaida na ingianga na kutoka. Hata pale kuna pale. Mbona wakualizia wa kupeleka kwa room ya Cassypool. Penye na kunyonga chai naeka mguu juu nikiona TV. Shekhe. Shekhe. Wapi picha. Iyo room iko karibu na ofisi ya Lampada. Wajua Lampada wewe. Unamjua za ndani shekhe unamjua? Uliza ofisi pale penye Cassypool anakaanga miguu akiona nini? Nikingoja kidogo nikisikia kama rais Cassypool nikisikia tu na huko natokea. Naambia kuna shida kuna Cassypool. Temperature. Cassypool is status Cassypool. Babu mmefurahia kwenda huko? Sisi tunaenda kila siku tunafurahia. Sio kitu tunatafuta pesa babu. Mara moja tena nitawapangia after 1 month mrudi huko lakini naambia KRG sivae kitenge. Anaogopa alikuwa nimemtoa kwa listi. Ngoja nikimbie nini kidogo. Alright. Mtu mtumwa kamharibikia alikula nini ule? Alikula nini ndugu yangu?
Tuongea baadaye. Tumeanza kumsikizia Cassypool, Dr. Cassypool, chawa rais. Inasemekana kuwa pia hakuwa na media invite, bali amekuwa kijisifu yeye na amepeleka wasanii Statehouse. Ningetaka kumpatia rais wetu shukrani sana na CS wetu wa Babu na Mwamba kutupatia fursa sisi kama digital content creators tuweze kuifanya content pale ndani ya Statehouse. Muona mwenzangu anatafuta parking. Inasemekana za ndani. Cassypool alikuwa na biashara zake za madili pale mjini. Shukrani sana kuitazama SPM Buzz, na pale kwenye kamera yangu ni director Sule ukipenda Rahman, anafanya kazi mzuri, tumeshinda naye leo Status, na nime sign out. SPM Buzz.